Indaba ya mtini wena mizimema ya Temeke, mizimema Kumbusho, mizimema Mbagala, msaidia mjukuu. Mjukuu, nyumbani kwenu wanataka kukuoa wadogo zako sababu ya mali. Tutaweza, watakushinda. Mjukuu. Yeah. Na watu kuweza hata siku moja. Mali zitarudi mikononi mwako. Labda nikwambie panga akaua. Mimi sina mali. Ongeza sauti. Yaani hata akiongeza sauti nishazingua, amesema kwao hawana mali. Na kweli akiongeza sauti ndio atakoromea sisi sasa. Yaani kwao hamna mali. Alafu sio wadogo tu. Mimi ni wale watoto wa mtaani. Mtoto wa mtaani mkubwa hivi, uweze mambaba wa mtaani. Sawa. Basi hapa niko. Yaani sasa umri huu kujiita yatima ni aibu. Sawa. Kama una wazazi. Uwezo mtoto wa mtaani. Hem, tengua kauli ile mizimu hata isikasirike. Sawa, mimi ni mbaba wa mtaani ambao wazazi wenyewe si wajua ipo. Yaani wewe kuto kuwajua wazazi haihusiani kwa umri huu. Ungekuwa na hela ungekuja. Mimi kama kweli ni mtu wa mtaani, hata ningekuwa mzazi ningekukimbia. Sawa. Alafu nimekuwa kama jingo. Eti mimi ni mbaba wa mtaani. Aibu. Eti wazazi siwajui. Atuambie shida yake. Eleza shida yako. Bana tuweze kwenda kutabiri. Mjukuu mpumbavu. Sawa. Mimi nina shida. Shida bwana inaonekana. Yaani wewe shida utakosa shida. Mganga ndio maana nimekuja hapa. Yaani kuja hapa watu ni raha. Hawajagi hapa. Wanaenda kwenye sehemu za starehe. Ndio maana nimekwambiaje? Ongea shida yako, tunajua una shida. Unaelewa shida. Eti mimi kwa shida. Uonekani baba. Haya. Eleza shida kwanza kwenye shida, ielezee kabisa. Elezea shida, usianze kusema mimi nina shida. Unaonekana bro. Sawa. Mimi naomba mitafutie ajira serikalini. Hey, jamani na vichekesho. Tukutafutia ajira serikalini. Sisi tutakusafishia nyota ili upate kazi. Sisi tutasafisha nyota. Kazi hatuwezi kukupatia. Elimu yako labda kwa mfano. Kazi. Tujue tunadili na watu aina gani sasa. Sasa mimi si baba la mtaani, kiukweli sikusoma. Maisha yangu yamekuwa mtaani. Sio kusoma, usijidhalau. Sawa, form 4 nao ni elimu, usijidhalau. Vijana wengi wanakosea. Sijafika. Hujafika? Kweli hujasoma. Umeshangaa. Yaani mimi labda pale nilipokuwa na nani kwa karibu na shule ya msingi ya Kigoma. Umeishia na ngapi? Yaani umeishia na ngapi? Kukaa karibu na kanisa ifanye kwamba wewe Mkristo. Sijasoma. Yaani ataja nilipoishia, taja usiogope. Mizimu inaona. Darasa ngapi? La pili. Nataka aje serikalini. Hadi mimi nimekuzidi. Nimefanya mtendo darasa la 4. Nikapata ilikuwa ngapi? Iko nimesahau. Wastani si ningeendelea. Umesema nataka aje serikalini, umeishia la pili. Serikalini au shirika? Ni serikali ipi? Serikali kuu ya mizuka au? Unajua mimi kiukweli nimetoka kwenye uganga. Nataka ndili na wewe papenduka hivi kibinadamu. Nashukuru kunisaidia kwa hiyo. Siwezi kukusaidia. Bado tunakusaidia. Darasa la pili usaidii. Darasa la pili kwamba ukajikite kwenye shughuli zingine. Kilimo, ukata magogo, serikali. Alafu inakuwa ni pole. Nipatie ajira angalau. Mimi kwa walipo nisomea kwenye kile kibao cheno pale. Kwamba mnawezesha kupata watu ajira. Naweza toka. Hata watu naweza darasa la pili. Okay, tuseme okay. Haya. Wewe ungekuwa mganga. Sisi ndio tumeshara pili okay. Tusaidie. Tuseme okay. Mnatubebesha mizigo. Na si uchukui. Pumbavu. Tuseme ukweli, serious, sawa. Tunataka tupatie ukoa mkoa. Toa mkoa gani tumtoe ukae wewe darasa la pili. Sasa nyinyi ndio muangaliwa. Uangalie nini? Hamna kazi bwana. Okay. Hebu msaidie. Kuna yule mshikaji wako yule. Anaweza kumsaidia kazi sasa za kiume. Wewe itabidi nikusaidie na nini? Unajua gala? Wanatoaga nani crate kwa nani kwa vio. Anasafisha ufungu kwenye taa. Ah, nawajua. Ana tangazo lao ni walishalipaka kipeperushi. Yale ndio wanasema wana nani hata nini hizi wana wasaidia vijana mafunzo. Kumbe ulisoma na kipeperushi? Walinisomea watu. Sasa wewe kwamba anatoa mafunzo wewe sio kijana. Pia unaweza ukajiajiri. Huko ulikuja kufanya nini? Kwa nini umevuka vala ukaja huko? Tunajua ni mteja kumbe mtego. Yaani ungeazia vala. Yaani ungepata ajira kule vala. Ungekuja huku ili tukusafishe nyota wakuongezee pesa na nini mshahara. Sasa vala mimi ninachojua kwamba wao wanatoa kreki kwenye vioo, wanasafisha taa kwa mujibu nilivyosomea. Sawa. Pia wanatoa mafunzo ya nini kwa vijana ili asa, kujikomboa. Wewe hutaki kujikomboa, unataka ukombolewe au ni kukombe kwa makofi?
Woo!